Ni bora ungeendelea kufanya mengine yote kuliko hicho ulichokifanya. Yaani Bakari atakuwa ndo amemsababisha haya yote. Basi dali mwingine kama sio yeye, yeye mwenyewe. Ndio, Bakari ndo akasemayo. Mbona zidi kuonekana mbaya mbele za macho ya watu? Kila siku nilikuwa ninaongea, ndio ninauliza mimi. Inakuwaje yule kaka yetu Bakari anatufuatilia hivi? Nashindwa kuelewa. Kwa mtazamo wangu mimi, Bakari atakuwa ni mchawi. Uwezi amini kijiji kinanuka kabisa. Hiki kijiji kinanuka. Tena sio kunuka, kinanuka sana hiki. Sitaki kuwaona mkijishughulisha na chochote kinachohusu familia. Baba yangu ndo alikuwa mkubwa baba yako. Hivi ni kwa nini wewe haupendaki kufuatilia mambo unayofanya Bakari? Yule kaka yangu Bakari yule ndo mwenye matatizo. Wakina Abednego hawana tatizo lolote. Wazee wake mimi walisemaga hivi, wakenja wake mweko ale asako. Ehe. Anatafuta sababu. Hey. Sasa kama Bakari anakutongoza wewe kama mwanamke wangu, kwa nini usimwambie kwamba mimi na wewe ni mapenzi? Sio mara ya kwanza namwambia hayo mpenzi wangu. Yule Bakari atakuwa na kitu anakitaka. Sisi ile jambo tusilikalie kimya. Jambo. Ushaona? Eh. Hey. Twende tukaliambia wale ndugu zetu wasije wakaangamia. Walala mchoba aituna milando. Najua awamu ya kwanza ya shule umeisha. Na nimeona kwamba umefanya vizuri sana. Kwanza nikupe hongera. Asante. Ndio hivyo, elimu ni jambo la maana sana. Ni mara ngapi nakwambia kwamba siwezi kuwa na wewe? Haya ni maajabu ya Musa. Kaka yangu sio bure, una jambo unalitafuta. Sio bure. Umechoka na mambo ya shamba. Umeona haitoshi. Leo hii unaamua kwenda kuwafuata hadi kwa mchumba wao. Unaichunguza vema kabisa tabia kaka Bakari. Maana kodogo wangu mimi naona kama hatuishi kama ndugu kabisa. Hakuna siri hapa chini ya jua, na ipo siku nitajua tu. Maana mwana mkaidi kaka yangu ufaidi mpaka siku ya Idi, nakwambia. Ni bora kujikua kidole kuliko kujikua ulimi.